Moja nikiwa na matumaini kwamba ubuheri wa afya. Ninayekualika ninaitwa Grace Kabogo. DW. Habari za ulimwengu. Na kwanza ni muhtasari wake, msomaji Zainab Aziz. Mawaziri wa fedha wa nchi tajiri wanatayarisha mpango wa kuisaidia Ukraine. Umoja wa Ulaya kuzindua mfuko wa euro bilioni 300 wa nishati ili kupunguza kuitegemea Urusi. Na utafiti mpya wagundua uchafuzi wa mazingira waongoza katika kusababisha vifo milioni 9 kwa mwaka. Habari kamili. Cunnings Winter. Mawaziri wa fedha wa nchi saba tajiri duniani wanakutana kwenye mji wa Königswinter, magharibi mwa Ujerumani, kujadili mpango wa kuisaidia Ukraine. Mawaziri hao wanajadili namna ya kuratibisha msaada huo. Waziri wa fedha wa Marekani Janet Yellen amezitaka nchi zote za kundi la G7 ziongeze misaada ya fedha kwa ajili ya Ukraine. Naye waziri wa fedha wa Ujerumani Christian Lindner ametoa wito kwa nchi hizo tajiri kuhakikisha kwamba Ukraine inakuwa na uwezo wa kifedha katika muda wa siku chache zijazo. Wakati huo huo, waziri mkuu wa Japan Fumio Kishida amewaambia waandishi wa habari kwamba nchi yake itaongeza msaada wa fedha kwa Ukraine hadi kufikia dola milioni 600. New York. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema anawasiliana na viongozi wa Urusi na ameelezea matumaini ya kufikia mapatano juu ya kuruhusu kusafirishwa kwa ngano iliyomo kwenye maghala ya nchini Ukraine, pamoja na kuhakikisha soko la dunia linapata chakula na mbolea kutoka Urusi bila ya matatizo. Katibu mkuu Antonio Guterres amesema wasiwasi juu ya upatikanaji wa chakula duniani umeongezeka kutokana na vita vya nchini Ukraine. Ameeleza kuwa nia njema ya kisiasa inahitajika kutoka pande zote ili makubaliano yafikiwe. Katibu mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa ameelezea wasiwasi juu ya kuongezeka kwa viwango vya njaa duniani. Guterres amesema idadi ya watu wasiokuwa na uhakika wa kupata chakula imeongezeka mara mbili duniani kutoka milioni 135 hadi watu milioni 276. Brussels. Umoja wa Ulaya unapanga kuanzisha mfuko wa euro bilioni 300 ili kupunguza kuitegemea Urusi kwa mahitaji ya nishati. Rais wa halmashauri kuu ya umoja huo Ursula von der Leyen ametangaza mpango huo na ameeleza kuwa hadi kufikia mwaka 2030 umoja wa Ulaya utaacha kabisa kuagiza nishati kutoka Urusi. Mkuu huyo wa umoja wa Ulaya ameeleza kwamba viongozi wa nchi 27 za jumuiya hiyo wamekubaliana kuanzisha utaratibu wa ununuzi wa pamoja wa mahitaji yao ya gesi. Mpaka sasa Urusi imekuwa inakidhi mahitaji ya gesi ya nchi za umoja wa Ulaya kwa 40% na mahitaji ya mafuta kwa 27%. Hata hivyo, nchi za jumuiya hiyo bado hazijakubaliana juu ya hatua ya kupiga marufuku mafuta kutoka Urusi. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Washington. Rais wa Marekani Joe Biden leo atafanya mazungumzo na rais wa Finland pamoja na waziri mkuu wa Sweden kwenye ikulu ya Marekani mjini Washington. Biden na wageni wake watashauriana juu ya maombi ya nchi hizo mbili kujiunga na mfungamano wa kijeshi wa NATO yanayopingwa vikali na Uturuki, mwanachama mwingine wa NATO, ambayo inazilaumu Finland na Sweden kwa kuwapa hifadhi watu wenye itikadi kali wanaoipinga nchi hiyo. Katika juhudi za kupunguza mvutano, mawaziri wa mambo ya nje wa Marekani Anthony Blinken amekutana na waziri mwenzake wa Uturuki Mevlut Cavusoglu kwenye Umoja wa Mataifa. Blinken amesema mazungumzo yake ya ana kwa ana na waziri Cavusoglu yalikuwa na manufaa makubwa. Uturuki imesema inazitaka Finland na Sweden ziache kuwapa misaada wa Kurdi wanaoipinga Uturuki na pia ziondoe vikwazo vya silaha zilizoweka dhidi ya nchi hiyo.
Berlin. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz atafanya ziara kwenye nchi za Ulaya kusini mashariki ili kuzipa ujumbe kuwa nchi hizo ni sehemu ya Umoja wa Ulaya. Kansela Scholz atafanya ziara hiyo kabla ya mkutano wa Baraza la Umoja wa Ulaya mwezi ujao. Nchi sita za eneo hilo la kusini mashariki, ikiwa pamoja na Serbia, Albania na Macedonia kaskazini, zinawania kujiunga na Umoja wa Ulaya. Nyinginezo ni Montenegro, Kosovo na Bosnia Herzegovina. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema Umoja wa Ulaya unapaswa kutimiza ahadi zake. Wakati huo, Kansela Scholz amesema maombi ya Ukraine ya kujiunga na Umoja wa Ulaya hayawezi kuharakishwa licha ya kuvamiwa na Urusi. Amesema hakuna njia ya mkato kwa Ukraine kujiunga na jumuiya hiyo ya nchi za Ulaya, na ameeleza kwamba kufanya hivyo hakutakuwa na haki kwa nchi nyingine zilizoomba kujiunga na umoja huo. Aidha, amefafanua kuwa kujiunga na Umoja wa Ulaya ni mchakato wa muda mrefu. London. Utafiti mpya umegundua kuwa uchafuzi wa mazingira wa aina zote ndio chanzo cha vifo vipatavyo milioni 9 kwa mwaka duniani kote. Idadi hiyo ya vifo imehusishwa na sababu za hewa chafu kutoka kwenye magari, na ambayo imepanda kwa 55% tangu mwaka 2000. China inaongoza duniani kwa vifo vya uchafuzi wa mazingira. Marekani ni ya 7 kati ya nchi 10 zilizoendelea kiviwanda katika kusababisha vifo vinavyotokana na uchafuzi wa mazingira. Bangladesh na Ethiopia pia zinalaumiwa kwa kusababisha vifo kwenye utafiti huo mpya ulioorodheshwa katika jarida la Lancet. Nchi nyinginezo zilizotajwa kwenye utafiti huo ni Jamhuri ya Afrika ya Kati, Brunei, Qatar na Iceland, zikiwa na viwango vya chini zaidi vya vifo vinavyosababishwa na uchafuzi wa mazingira. Islamabad. Wataliban wa Pakistan wamesema wataendeleza muda wa kusimamisha mapigano na serikali na Pakistan hadi mwishoni mwa mwezi huu. Wajumbe wa pande hizo mbili wamekutana chini ya wenyekiti wa serikali ya Taliban nchini Afghanistan. Huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu zitakazofuata, tunakuomba usubscribe na usisahau kuwasha alama kengele ili uweze kupewa taarifa tunapoweka video mpya. Kabanga Studios, pamoja na wewe.